Breakfast. Kibiashara zaidi. Yes, karibu sana Mungu na mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki, wewe ambaye unatushuhudia kokote duniani kiujumla. Karibu sana. Hii ni Kibiashara Zaidi na ni utaratibu ambao tuko nao tukichambua masuala mbalimbali ya biashara, lakini pia uchumi, tukiweka hapa wageni mbalimbali, lakini pia unashuhudia wakuu wa taasisi, unashuhudia wachumi tukizungumza nao. Leo hii nimepata nafasi nzuri ya kufika kwa rafiki zangu CRDB, hii benki ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, kuja kuzungumza nao. Na jambo gani hasa ambalo tunalizungumza? Ni mwendelezo wa kile ambacho tumekishuhudia kwenye Kibiashara Zaidi kwa wiki hii kuhusiana na swala zima la uwepo wa mapinduzi ya malipo kidijitali, ambako imeelezwa kwenye takwimu kwamba wananchi ama Watanzania takriban milioni 40 wamejiwekeza huko kwenye malipo, wamekuwa wakifanya miamala kidijitali. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tumetajwa kuwa miongoni mwa nchi ambazo tunafanya vizuri kwenye matumizi ya malipo kidijitali. Sasa baada ya kuzungumza na makampuni ya simu, tukashuhudia rafiki zetu Mix, tukazungumza na wachumi, wakatuambia ni kwa namna gani hili linaongeza uchumi, lakini wakatuambia namna gani ni kuna manufaa kwa wafanyabiashara. Sasa leo hii tunataka kufahamu ipi nafasi ya bank kwenye mapinduzi haya ya malipo kidijitali. Tunafahamu zamani ilikuwa kawaida sana, mtu atakwambia bwana, naenda benki kutoa fedha ili aje akulipe. Wakati mwingine utasikia mtu anakwambia ngoja kwanza niende nikaweke fedha zangu bank, na vitu kama hivyo. Kumekuwepo na kauli hizo, tumeshuhudia na matukio vile vile kadhaa, mtu benki nini hivyo. Lakini kuna mapinduzi haya ya kidijitali. Je, bank zinakwenda vipi, zinaambatana vipi na mapinduzi ya malipo kidijitali? Kibiashara Zaidi. Pengine kwa kuanza tu wangetuambia sasa, na kwa sababu Mr. Fadhili tuko naye, angetueleza kwamba ipi nafasi ya bank kwenye malipo ya kidijitali. Sasa hivi tunashuhudia idadi kubwa ya watu wamejiwekeza upande huo kwenye kulipa, mwingine kutoa na vitu vinginevyo vingi sana. Ipi nafasi ya bank kwenye malipo haya ya kidijitali? Karibu sana. Asante sana. Kama ulivyosema, sisi ni moja benki kiongozi katika mambo ya malipo ya kidijitali, na tulianza toka mwaka 2002 tukiwa benki ya kwanza Tanzania kuwa na mifumo ya kulipa kwa kutumia kadi, lakini baadaye tukaenda mbele zaidi, tukaanza kulipa kwa kutumia simu. Na malipo ya kutumia simu, tunajua kwamba asilimia kubwa wa Tanzania wana simu janja, pia na simu zile wengi wanaita kitochi, lakini pamoja na kwamba ukiwa na kitochi unaweza ukafanya malipo yako, unaweza kulipa popote pale ulipo hapa Tanzania. Natamani atuambie pengine mapinduzi haya ya kidijitali, mapinduzi haya ya malipo kidijitali, wenyewe watu wa bank wameyapokea kwa namna gani, lakini wanatazama kwa namna gani? Nafahamu benki yao wameanza muda mrefu, pengine tupate kusikia labda. Nakumbuka wakati wa mazungumzo alikuwa akiniambia namna ambavyo wameenea kwenye QR code na vitu vinginevyo vingi. Pengine likoje hasa hili la uwepo na hizi data ambazo nimezitaja? Kama bank nafasi yao iko wapi na wanalitazamaje? Kama benki tunatizama kwa kiasi kikubwa mapinduzi ya malipo ya kidijitali kwa kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi, na ndio maana sasa hivi tumekuja na hili swala la lipa namba. Lipa namba tulizoea kusikia katika mitandao ya simu, lakini ya benki imekuja kwa umakini na ukubwa mkubwa, na malipo ni unayapata papo kwa papo. Unapolipa pale pale fedha zinaingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara, kwake yeye inakuwa rahisi sana, kwa sababu anakuwa anapokea malipo kwa wakati. Hakuna kusema labda tunasubiria mpaka kesho kishukutwa, hapana. Ni pesa zinaingia papo kwa papo. Lakini uzuri pia ni kwamba haina gharama ya aina yoyote. Hakuna gharama kwa mfanyabiashara, hakuna gharama, haina makato.
Kibiashara zaidi. Kimsingi kabisa tunawaita merchants, hawa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Tunao kwa ambao wanatumia lipa namba za CRDB na QR code za CRDB zaidi ya 120,000. Ni wateja wengi na tunaazimia kufika mbali zaidi katika kuwafikia wafanyabiashara wadogo, wakati kila mtu anataka kulipa kwa urahisi, aweze kufanya shughuli zake kwa wakati. Kwa mfano, nitakutolea mfano. Sasa hivi tumeona kwamba kuna watu wengi sana wanatumia usafiri labda wa bodaboda au bajaji, anakuwa anataka kulipa, lakini kwa kupatia lipa namba mtu anaweza akalipa moja kwa moja kwa kutumia simu yake ya mkononi, na yule bajaji akaondoka, yule bodaboda akaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa inaleta ile tunaita financial inclusion, kwamba watu wengi sasa wanakuwa wanafikiwa kwa huduma za kibenki, tofauti na siku za nyuma. Ukizungumza labda kuhusu kumwambia mtu apokee malipo kwa kutumia mtu wa bajaji au wa bodaboda kwa kutumia simu ya mkononi, anaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini wawezesha wote wanaweza kupokea haya malipo kwa sasa. Tunashuhudia sasa hivi watu wengi sana wanafanya malipo kwa njia hii ambayo tumeizungumza. Hili linawaathiri vipi ninyi kama bank? Inaweza ikawa na athari kubwa zaidi kwenu ninyi kwa sababu watu wamejiwekeza huko zaidi. Kimsingi halijatuathiri, bali limetuongezea nguvu kwa kuwafikia wateja wetu wote na kuwafikia Watanzania kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kwa kulipa kwa kutumia hizi lipa namba, ina maana mtu hahitaji kwenda mbali kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo tunawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa kibenki ni kwamba imetuongezea zaidi wigo wa kuwafikia wateja wetu na ambao walikuwa sio wateja wetu, kwa maana ya kwamba tunawapatia wafanyabiashara wa vijijini. Zamani tukiwa tunatumia wakati wa malipo ya POS peke yake, POS ilikuwa ina vikomo vyake, kwa maana kuna sehemu ambazo labda pengine ni vijijini, hakuna umeme, uwezi kupeleka POS, lakini kwa QR code na hizi lipa namba inaenda popote mpaka vijijini, watu wote tunawafikia. Kwa nini sasa hivi kuna hizo nyingi sana transactions za namna hiyo kuliko hata ilivyokuwa labda zamani? Unafikiri ni kwa nini kwa mtazamo wako wa kibenki? Sababu kubwa kwanza ni usalama wa fedha zako, na pia kuweza kutunza kumbukumbu zako vizuri. Kwa maana nikilipa kwa kutumia lipa namba ya CRDB, najua nitapata ujumbe mfupi, nitakonfirm malipo yamefanyika, lakini pia na mimi usalama wangu. Unajua kubeba cash ni hatari. Na pia sio hatari tu, unaweza ukazipoteza, unaweza ukapata noti feki, alafu usumbufu wa change, labda kama nimeingia kwenye mgahawa nataka kula, na mimi muda wangu ni mchache mdogo, nikiscan au nikilipa kwa lipa namba, chukua na sim banking yangu nikascan mara moja, napata ujumbe na mfanyabiashara anapata ujumbe na confirm malipo. Kwa hiyo kimsingi kabisa inakuletea ule urahisi wa kulipa, usalama na pia inaongezea kupunguza muda kupoteza kwa mfanyabiashara kwa wakati anatafuta change, labda utapata noti feki au noti imechakaa au noti imechanika. Kwa hiyo kimsingi ni ile urahisi wa malipo. Na pia kingine, ukijaribu kuangalia kizazi cha sasa hivi kimekaa kidijitali, kila kitu kwanza hawapendi usumbufu. Hao wanaitwa majenzi, hawapendi usumbufu, wanataka kila kitu kiwe rahisi, kila kitu kiwe kwenye fingertips, yani kila kitu kiwe kwenye viganja vyake, yani muda wote anapenda urahisi wa malipo. Kibiashara zaidi. Tuwatazame wafanyabiashara sasa, baada ya kuangalia mapinduzi haya. Pengine kwa mfanyabiashara ambaye anakushuhudia sasa hivi, kuna faida gani hasa anapotumia mifumo hii ya kidijitali kama hivi, hata benki imejiwekeza huko? Kimsingi wafanyabiashara wananufaika katika nafasi tofauti, lakini kubwa kabisa, kwanza
wanapata usalama wa fedha, usalama wa fedha zao, kwa maana fedha mtu akilipa analipa kidijitali, lakini fedha zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake ya benki na zinakuwa salama. Lakini la pili ni kwamba atapata fedha zake kwa wakati, ambapo anaweza akazitumia kwa wakati. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi, lakini inamuongezea wigo wa wateja wake kuweza kufanya malipo, kwa sababu kwa mfano inamuongezea mauzo kwa kutumia mifumo ya kidijitali, inamuongezea mauzo na huwa tunaamini kabisa kwamba kuna wakati mwingine ukawa unapita tu barabarani ukaona bidhaa fulani ukaitamani, lakini pale ulikuwa hauna pesa taslimu. Yes. Lakini kwenye akaunti yako ya benki una fedha na kile kitu umekitamani, kwa kutumia mifumo, kwa kutumia sim banking anaweza kulipa pale pale. Kwa hiyo inamuongezea mauzo kumfanya biashara. Lakini sio hilo tu, ile inamsaidia yeye kuweza kupata mjumuisho wa mahesabu yake kiurahisi. Tumeenda mbali zaidi kwamba tumefanya mifumo hii ya kibenki isomane na mifumo ya mfanyabiashara. Kwa hiyo kama mfanyabiashara na mfumo wake, kwa mfano ukienda kwenye supermarket, tukisema ikiwa pale kwenye supermarket yako wewe una mfumo wako wa malipo pale, tunasema electronic cash register. Sisi tunaweza kufanya hii mifumo ikasomana. Kwa hiyo yule akiingiza bidhaa kwenye mfumo wa supermarket, ina maana supermarket au pharmacy, nimetumia supermarket kwa sababu ni watu wengi wanaenda kwenye supermarket, akiingiza zile taarifa za bidhaa ambazo unataka kununua, moja kwa moja akisema lipa, inakuja moja kwa moja kwenye mashine za POS za CRDB. Mteja anachotakiwa ni kutap tu, kugusisha kadi yake pale kwenye POS au kuingiza kadi yake na kuingiza namba ya siri. Hana haja ya kuingiza kiasi cha fedha ambacho anapaswa kulipa. Kwa hiyo inamfanya mfanyabiashara anakuwa makini zaidi, kwa hiyo kukosea na ripoti zake zote zinakuwa zinaingia kwenye mfumo wake moja kwa moja. Yes, wewe ni mchumi bila shaka. Natamani nipate teki yako katika hili kwamba uwepo wa malipo haya ya kidijitali na mapinduzi ambayo tunayashuhudia linaongeza nini kwenye uchumi wetu, hasa pengine uchumi unakuwa, unashuka, unakuaje? Karibu sana. Mifumo ya kulipa kwa njia ya kidijitali inachochea kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunawafikia watu wengi kwa urahisi, na pia tunawawezesha biashara zao kukua. Kwa sisi tunamwangalia mfanyabiashara katika mnyororo wa thamani, kwa sababu kama sio tu kwa sababu ana account na benki au ana mkopo na benki, tunaangalia na huduma zingine za ziada, mbali na uwezeshaji wa wateja wake kuweza kulipa na yeye kupokea malipo kwa urahisi, lakini pia tunaweza na benki inampatia na ziada ya kwamba labda atapata bima, na wafanyakazi wake watafunguliwa akaunti za mishahara na watanufaika pia na mikopo ambayo benki inatoa kwa wafanyabiashara na wafanyakazi pia. Lakini inawarahisishia pia hata wale wafanyakazi wa mfanyabiashara, kwa kuwa tayari na account CRDB, wakienda kuhitaji malipo ya mahitaji yao, mfanyabiashara ameshawalipa fedha, mshahara wao ameshawalipa wao, hawahitaji tena kwenda kuchukua pesa, kutoa pesa, watembee na cash. Kwa kutumia sim banking au kwa kutumia kadi zao, wanaenda kwa wafanyabiashara wengine ambao wanapata wao mahitaji yao, wanaweza kulipa kidijitali kwa urahisi kabisa kwa kutumia lipa namba ya CRDB au POS za CRDB. Kibiashara zaidi. Nataka tumalize haya kadhaa ya mwisho. Moja, watu siku hizi wanatunza kidijitali. Inawezekana kwenye simu, inawezekana kwenye nini na vitu kama hivyo. Wakati mwingine wako ambao inakuwa ngumu kwao kuanza labda kufika benki na vitu kama hivyo. Hii inaweza kuwa kifo cha bank, uwepo huu wa masuala ya utunzaji kidijitali. Hapa nimeweka kwenye masuala ya uhifadhi sasa. La hasha. Ni kwamba
inaongeza na kuchochea kukua kwa benki na pia kukua kwa teknolojia katika kuwafikia wananchi wote. Na kwa sababu ukijaribu kuangalia kwamba haya malipo ya kidijitali tumeweza kuangalia watu wengi. Kwa mfano, nitakutolea mfano mmoja. Wakati mwingine sio lazima mtu mwingine kuwa na, kama sisi CRDB tumeangalia kwa ukubwa wa uhitaji wa wateja, kwamba tumekuja na hizi wanaita prepaid card. Ni kadi ambazo huhitaji kuwa na account banking. Ni kadi ambayo unapewa, unaweza kuweka fedha zako, ukafanya malipo mtandaoni, ukafanya malipo kwa kutumia POS, na vile vile unaweza kwenda kutoa fedha zako kwenye ATM. Kwa hiyo tunaongeza wigo wa malipo ya kidijitali. Kwa kumalizia, tumezungumza mengi sana Mr. Fadhil. Lipi hasa unamwachia huyu ambaye anakutazama, lakini pia natamani kusikia ninyi kama bank ni kwa namna gani mnamtazama pia huyu mfanyabiashara? Ulizungumza wa chini, wakati wa juu. Natamani tuzungumze na wafanyabiashara wa juu na wakati, kama CRDB, kama bank, mnawatazama vipi kwenye masuala haya? Kikubwa ambacho tunaweza kuambia wafanyabiashara, tunaenda kadri wao wanavyotaka. Ya mfanyabiashara tumemwezesha, anaweza kujitengenezea lipa namba yake mwenyewe, na vile vile anaweza kupata kwa wakati wowote, na fedha akazipata kwa wakati ule pale mtu ambapo anapolipa fedha yake, mteja anapokuja kununua bidhaa kwenye biashara yake, akilipa fedha inaingia benki moja kwa moja kwa wakati huo. Lakini vile vile kwa kutumia mifumo ya kibenki, kwa kutumia internet banking, anaweza kulipa suppliers wake, wafanya biashara ambao wanamletea bidhaa, anaweza kuwalipa kwa kutumia internet, kununua bidhaa kwenye biashara yake, akilipa fedha inaingia benki moja kwa moja kwa wakati huo. Lakini vile vile kwa kutumia mifumo ya kibenki, kwa kutumia internet banking, anaweza kulipa suppliers wake, wafanya biashara ambao wanamletea bidhaa, anaweza kuwalipa kwa kutumia internet banking pale na fedha zikaingia pale. Kwa hiyo tujikite zaidi kwenye mifumo ya kidijitali, kwa sababu ndio dunia inapokwenda, na tumewawezesha. Ni benki pekee hapa Tanzania ambayo imeweza kuhakikisha mifumo ya kidijitali inakwenda mbali zaidi. Kwa mfano, kama nilivyokuambia pale mwanzo, kuna wafanya biashara wakubwa, labda hasa waongoza utalii au wafanya biashara za utalii. Mtu anaweza akilipa kutoka akiwa nchi yoyote duniani, mfano akiwa Marekani, anaweza kumlipa mfanyabiashara ambaye yuko Serengeti au yuko Arusha au yupo Zanzibar. Zote sisi tuna support, na ndio benki pekee ambayo hapa nchini inapokea malipo kwa njia ya mtandao. Kibiashara zaidi. Yes, bana, umesikia namna ambavyo Mr. Fadhil Morel, ambaye yeye ni meneja wa uhusiano kwa wafanyabiashara na mifumo ya kidijitali. Sasa hivi mifumo ya kidijitali hapa tuzungumzii ndani ya benki, badala yake tunazungumza kwenu ama kwako wewe mfanyabiashara, ni kwa namna gani kama bank wanaambatana sasa na mifumo sasa hivi ya malipo kidijitali. Maana tunafahamu takwimu zinavyotuambia sasa hivi watu wengi wamehamia kwenye malipo kidijitali. Nikushukuru wewe mtazamaji wetu, wewe msikilizaji wetu ambaye ulikuwa ukitusikiliza kwa wakati wote. Mimi jina langu ni John Lawrence Rupokela. Kimsingi ifahamike kwamba malipo kidijitali sasa hivi si swala tu pengine la ufahari, lakini ndipo dunia inapokwenda, na sisi kama Tanzania tukiwa ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri barani Afrika kwenye malipo kidijitali, lakini tukiwa ni nchi inayoongoza Afrika Mashariki kwenye masuala ya malipo kidijitali kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu, basi na wewe pia mfanye biashara, wewe ambaye unanitazama, unaweza kuhamia huko na mambo yakaenda sawa bin sawia. Mimi ni John Rupokela na hii ni Kibiashara Zaidi. Mpaka wakati mwingine. Super Breakfast. Kibiashara Zaidi.